za michezo ya KTN leo. Wakufunzi 50 kutoka vilabu vinavyoshiriki ligi kuu ya kandanda humu nchini watapokea mafunzo ya ufunzi kutoka kwa makocha watatu wa klabu ya Arsenal ya ligi kuu nchini Uingereza. Zoezi hilo la wiki moja linalodhaminiwa na kampuni ya Sports Pesa limezinduliwa mapema hii leo hapa jijini Nairobi, lengo kuu likiwa ni kuwapa wakufunzi hao maarifa na ujuzi mwafaka utakaowawezesha kutambua vipaji vya soka miongoni mwa wachezaji wa humu nchini. Zoezi hili linanuia kuisaidia Kenya kuafikia ndoto ya kushiriki kombe la dunia mwaka 2022. And then we're gonna have a Q&A. I'm close to 2 or 5 minutes. Then I'm going to set the ball. The Arsenal camp again is focusing on the coaches because we believe the coaches are the ones who leave the biggest impact. It will probably change in the future, but once we train the coaches, we know we will impact very many players at a go. One coach. If we train one coach, for sure we are touching at least 20 players at a go. And that's why we chose the coaches to train. This is a very important course, and the assembly and the quality of coaches we have here today represent the coaches in